Sasa mambo hii fake fertilizer hii imeendelea, sijui caps, sijui nani. We would have expected kama kuna nia ya kupigana na ufisadi wa aina hii, na ijulikane kwamba Kenya Kwanza walikuwa na two pet projects. Ya kwanza kwamba ni fertilizer. Eh, tena ingawaje imetoka Urusi na wakutaja. Sema sasa bei imeshuka kutoka shilingi 6,500 sasa ni shilingi 2,500. Kumbe ni fake. Kumbe ni fertilizer imechanganywa na mafi ya punda. Ya punda. Majagwa ya mawe. Sijui kama ni limestone mengine yafanana. So ukweli kungekuwa na nia tena ya kupigana na ufisadi na hii, waziri husika angekuwa tayari amepeleka barua yenyewe kujiuzulu. That is what other people do in democracies. If indeed we still pretend we are democracy in this country.